عباد الله، يقول الله جل وعلا في محكم تنزيله بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. ويقول أيضا: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. ويقول أيضا: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. عباد الله، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Ndugu zangu waumini, baada ya kutanguliza shukrani kwake Allah na kuzitaka ziada rehma na amani ziwe juu yake mwombezi wetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yeye na watu wa nyumbani kwake na masahaba zake na wote ambao watakaofuata mwenendo wake hadi hiyo siku ya malipo, tumuomba Allah atujalie kutuweka katika kundi la watu hao. Ndugu zangu waumini, ibadallah, enyi waja wa Allah, fima la yakhfa ala ahadin anna al-asra alladhi na'ishuhu huwa asrun faridun min naw'i. Ya hakika miongoni katika mambo ambayo yasiyofichamana mbele ya macho ya yeyote yule, ya hakika ya zama tulizomo na nyakati tunazoishi ndani yake ni nyakati za kipekee kabisa zilizotofautiana nyakati zingine. Tafajjarat fihi sanaa, ndani yake kumepata kupindukia na kuonekana maendeleo makubwa sawa ni ya kupitia viwanda na mengineyo. Wataqaddamat fihi alulum, kadhalika na elimu imepata kuendelea, maendeleo ambayo yaliyokuwa makubwa kabisa. Wabazagha fihi fajru at-taqniyati lituntija lana ma lam yakun yatakhayaluhu al-aqlu al-bashari fi al-azman al-ghabira, kiasi kwamba maendeleo hayo yakawa yenye kudhihirika na kuendelea kwake hadi katika mitandao na mambo ya kiteknolojia na mengineyo, na hivyo kuweza kutuzalia ama kuleta yale ambayo hata akili ya binadamu ilikuwa haiwezi ikapata kuyafikiria katika zama ambazo zilizotangulia. Waqad antaja hadha at-taqaddum al-hulwa wal-murra, na maendeleo haya ndugu zangu waumini yamepata hivyo hivyo kuweza kutuzalia na kutuletea natija kwa kupitia maendeleo haya yale ambayo yaliyokuwa yenye kudhihirisha na kuonyesha maendeleo kwa wanadamu. Sawa, haya yatakuwa ni mambo yaliyokuwa mazuri au yakawa ni mambo ambayo yaliyokuwa mabaya. Wal khabitha wat tayyib, mazuri kadhalika na mabaya. Was-saliha wat-taliha, kadhalika yakapata maendeleo haya kutudhihirishia na kutuonyesha waliokuwa wema na wale ambao waliokuwa wabaya. Wa min mariri muntajati at-taqniyati al-hadithati dhahiratu at-tafaha faqad atahat wasailu at-tawasul al-ijtima'i likulli fardin min al-mujtama'i minbaran yabuthu fihi ma yasha' fataqallada tilka al-manabira التافهون الذين يصدرون السخف ويتاجرون بالسفه يتبضعون اللعب أو الأكل أو الرقص أو المقالب أو التهريج أو غير ذلك
وبذلك يصيرون رؤوس الناس فينالون الشهرة ويحصلون الجاه ويكسبون الأموال. Ndugu zangu waumini, nyakati hizo ambazo kwamba zimedhihiri na kuonyesha maendeleo ambayo yaliyokuwa makubwa kabisa, lakini miongoni katika mambo ambayo yaliyokuwa mazito kabisa, ambapo kwamba nyakati hizi za maendeleo ya kimitandao, nyakati hizi za maendeleo ambayo tunayoyaona yamepata kutudhihirishia miongoni katika mambo ambayo yasiyoweza kuupendeza na kuufurahisha moyo wa wanadamu, kudhihirika kwa wale ambao ni wenye kudhihirisha mambo ya upuuzi. Hivyo mitandao ikawapa fursa wenye kuwa na fursa kama hizo, wenye kuwa na ada kama hizo ndani ya jamii, kuwapa nafasi ya wao kuweza kudhihirisha na kuonyesha yale ambayo wanayoyataka. Hivyo wakawa wenye kupelekea hao kusimama juu ya hizo mimbari zao, juu ya hizo nafasi zao, miongoni katika wale ambao waliokuwa wapuuzi, na kuchukua nafasi za kudhihirisha upuuzi wao. Wengine si hivyo peke yao, bali wakapitia nafasi hizo za upuuzi kutumia fursa hizo na kuweza kutumia utajiri wa upuuzi wao huo. Wakatumia michezo tofauti, chakula, michezo, miundombinu kadhaa kwa minajili ya kudhihirisha upuuzi wao. Sawa ni kwa yale ambayo ulimwengu wa sasa unaita ya kwamba ni wazee wa kucheza na nyakati, wale ambao ni wenye kudhihirisha content tofauti. Wabidhalika, ndugu zangu, hawa ndio ambao wakaonekana ndio ambao wanaofaa katika jamii. Hawa ndio ambao wakapewa umaarufu uliokuwa mkubwa na wakaitwa kwamba hawa ndiyo nyota za jamii, hawa ndiyo mastaa ambao waliokuwa wakubwa, bali wakafikia hata nyakati kwa zama tulizomo za kupewa hawa ambao wanaojiita ya kwamba ni wenye kutengeneza maudhui kadhaa za kiupuuzi, kupewa nafasi za kiheshima, wengine hata kutajirika na kuwa na utajiri ambao uliokuwa mkubwa kabisa. Yaqulu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, anasema Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam katika maneno yake ya kwamba la taqumu as-sa'a, kamwe jameni kiyama hakitopata kuweza kusimama, hata yakuna as'ada an-nas, hadi pindi ambapo ataonekana ni mwenye kuwa na furaha katika jamii ya watu, miongoni kwa watu. Ni mtu gani? Ni yule ambaye hata yakuna as'ada an-nasi bid-dunya Luka'u ibn Luka'. Mtume anasema ya kwamba huyu ambaye ataonekana ni mwenye furaha zaidi, huyu ambaye ataonekana ndiye mwenye kupewa heshima zaidi, huyu ambaye ataonekana ndiye mwenye nafasi iliyokuwa kubwa, ambaye ni mwenye maudhui za kipumbavu, ambaye ni mwenye kutengeneza content kila kukicha kwa minajili ya kuwapumbaza na kuwalaghai waumini, asema Mtume ni Luka ibn Luka. Ni nani huyu Luka? Wasema wana wazuoni, huwa saghiru fil ilmi wal aqli. Huyu Luka ni mtu gani? Ni mtu ambaye amebeba upeo mdogo, nafasi ndogo katika elimu na katika akili. Fayukhbiru sallallahu alayhi wasallam, hivyo ndivyo Mtume anatueleza na kutuambia ya kwamba annahu lan taquma as-sa'a, kwamba kamwe kiyama hakitopata kuweza kusimama hadi pindi ambapo watu kama hawa ambao jamii tunawaona kila kukicha, asimama kwenye mtandao anatengeneza content maalum, sawa ni comedian, sawa ni msanii, sawa ni wengineo katika watu ambao maudhui zake hizi ni zenye upotovu ndani yake, wakati mwingine hata kuchupa mipaka, akawa ni mwenye kuivunjia dini yake heshima. Huyu ndiye mtu ambaye zikaandaliwa mahfali kadhaa kwa minajili ya kuweza kumtunuku, anapewa tuzo ya heshima na kuonekana ni mtu ambaye ni mwenye ufahari. Anasema Mtume, watu kama hawa kiyama kitosimama ila baada ya wao kuisha kuonekana, hata yahuza almanasiba wal amwal, hadi pindi ambapo watu kama hawa ndio ambao watakuwa ni matajiri kabisa,
ndiye ambao watakuwa ni wenye kumilikiwa na mwenye kumiliki vilivyokuwa vikubwa kabisa. Ndugu zangu, walghina huwa tafihu fi ilmihi wa aqlihi, akawa ni tajiri lakini akilini mwake hakuna alichokibeba, akilini mwake na ndani ya dini yake hakuna chochote kabisa. Mata yasilu al-utashu ila irtiwai idha istaqat al-biharu min ar-rakaya wa man yafni al-asaghira an muradin idha jalasa al-akabira fi az-zawaya wa in tarfa al-wad'a yawman ala ar-rufa'i min ihda ar-razaya idha stawat al-asafil wal-a'ali faqad tabat munadamatu al-manaya. Anasema mwenye kusema ya kwamba pindi ambapo mata yasil, pindi ambapo jameni tutakapoiona jamii, wa mata yafni al-asaghir, au pindi ambapo watakapoonekana yasilu al-utashu ila irtiwa idha istaqat al-biharu min ar-rawaya, wenye kiu watakapofika zama kuonekana ya kwamba wameshiba maji. Ni lini zama hizi zitakapokuja kutokea? Asema mwenye kusema ya kwamba pindi ambapo bahari zenyewe zitakuwa zenye kuhitajia kuchota maji kutoka katika visima vidogo vidogo. Maana yake nini? Ikiwa watu waliokuwa wakubwa, ikiwa kwamba mashekhi, ikiwa kwamba jamii itaishi na wanawazuoni, viongozi wao wakubwa kabisa, wakaonekana kwamba hawa ni tegemezi wenye uwezo na mengineyo kutoka kwa wale ambao wasiokuwa nafaa, wasio na nafasi katika jamii, bali hao ndipo ambapo tutakapokuja kuona mazito. Asema wa man yathni al-asaghira an muradin idha jalasa al-akabiru fi zawaya, ni nani atawazuia wadogo wasifuate matamanio yao ikiwa wakubwa watakuwa wamekaa pembeni? Kwa maana kwamba viongozi wakinyamaza na kutokuchukua hatua au kutokuchukua nafasi zao, wadogo watafanya yale ambayo watakaokuwa wakiyataka siku zote. wa in turfa al-wud'a yawman ala ar-rufa'i min ihda ar-razaya, na ikiwa kwamba endapo jamii au nyakati fulani zitawainua watu, ikaonekana hawa waliokuwa duni ndio watakaokuwa juu na wale ambao waliokuwa juu wakawekwa chini, basi tuelewe ya kwamba hilo ni miongoni katika misiba iliyokuwa mikubwa kabisa. Idha stawatil asafilu wal aali, pindi ambapo waliokuwa chini wakawa wenye kutaka kulinganishwa na waliokuwa juu kabisa, faqad tabat munadamatul manaya, basi tutambua kwamba hivyo kipindi hicho basi umauti imekuwa rafiki kwa yule ambaye atakayependa kuweza kuukaribisha. Maneno haya yana maana gani ndugu zangu waumini? Mtume sallallahu alayhi wasallam anatueleza katika hadith fima rawahu Abu Hurairah radhiyallahu anhu, kutoka kwake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema ya kwamba sayati ala nnasi sanawatun khadda'atun yusaddaqu fiha alkadhibu wa yukadhabu fiha as-sadiqu. Mtume anasema katika zama hizi, anasema Mtume, zitakuja nyakati, zitakuja zama gani ya Rasulullah? Ni zama ambazo zitakuja ndani yake na watu ambao waliojawa na udanganyifu, au zitakuja zama ambazo zenye udanganyifu ambao uliokuwa mkubwa kabisa. Mtume anasema yusaddaqu fiha alkadhib, mtu aliyekuwa mkweli atakuwa ni mwenye kuonekana kwamba ni muongo, na aliyekuwa muongo ataonekana kwamba ni mkweli. Wa yu'tamanu fiha alkhainu, na ataaminika katika zama hizo mtu ambaye aliyekuwa mwenye khiana ndiye ataonekana muaminifu mkweli, na aliyekuwa mwenye khiana huyo ataonekana ndiye mkweli kabisa. Kisha Mtume anasema wayantiqu fiha arruwaybida, na zama hizo zitakazokuja, asema Mtume, atakayesimama na kuzungumza atakuwa ni mtu ambaye ni ruwaybida. Rasulullah sallallahu alayhi wasallam anauliza na kujiuliza, masahaba wanamuuliza, enyi masahaba, mnamjua ni nani ruwaybida? Ni yupi huyo mtu? Na masahaba wamuuliza hivyo hivyo Mtume. Mtume anajibu anasema, ni mtu ambaye alladhi yantiqu, ni yule ambaye
Arruwaibidha ni arrajulu tafihu yatakallamu fi amri al-amma. Mtu ambaye ni ruwaibidha ni mtu ambaye aliyekuwa mpumbavu, aliyekuwa mpuuzi, ambaye anayezungumza juu ya mambo ambayo yaliyokuwa makubwa, mambo ambayo yaliyokuwa mazito kabisa. Ndugu zangu waumini, huyu ndiye ruwaibidha anayetusimulia kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Fattafihu huwa alhaqiru alkhasisu alladhi la qimata lahu. Mtu mpuuzi ni mtu ambaye aliyekuwa hakir kabisa, aliyekuwa duni kabisa, ambaye hana lolote, hana thamani yoyote. Fayukhbiru sallallahu alayhi wasallam, Mtume anatueleza, anatusimulia watu kama hawa wapuuzi ya kwamba annahu sayati zamanu alladhi yantiqu fihi tafihuna, watakuwa wenye kusimama kidete kuzungumza ni wale ambao waliokuwa na sifa hii ya upuuzi. Ndugu zangu waumini, wa idha kana haulai tafihun, endapo kwamba hizi zama tulizokuwemo, endapo kwamba hizi zama za upumbavu, zama za upuuzi tunazoishi ndani yake, hum masadirul ma'rifa, kwamba hao wenye kutengeneza hao wapuuzi ndiyo ambao ni chimbuko cha watu kuweza kupata maarifa yao. Wa humul qudwatu alladhi yusharu ilayhim bilbanan, wakiwa pia ndiyo watu ambao wanaoelekezwa vidole vyao na kuigwa kama mifano na mengineyo. Ndugu waamini, فليلتف الجيل حولهم وليلهف وراءهم فماذا تتوقعون النتائج المرجوة. Ikiwa kwamba na vijana wetu na zama zetu zinatupelekea kuwaiga hao ambao waliokuwa wapuuzi, kuwaiga na kujifananisha pamoja na wao, kuiga na kukaa na kuwashuhudia, hivi mnataraji na kudhani ya kwamba nyakati zitakazokuja tutakuwa na matunda gani ambayo utakayokuwa nayo? Ibadallah, enyi waja wa Allah, tambueni na muelewe ya kwamba hina yatallu Ramadhan, pindi ambapo Ramadhani inapokuja, ama pindi ambapo Ramadhani itakuwa yenye kuandama, la yatallu ka shahrin abirin fi mafkarati al-ayyam, kama Ramadhani haiandami kwamba ikaja kuwa ni ambao ukaondoka hivyo hivyo na ukabaki katika ajenda au katika kashkula za kwetu ambazo tunazoiandika masiku na kuweza kuyahesabu kwayo. Bali Ramadhani hiyo inayokuja, yati ka risalati minas samaa, Ramadhani yaja kama ujumbe ambao unaotoka mbinguni kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Yatruqu abwab alqulubi qabla abwab albuyut, Ramadhani yaja yapisha hodi kwenye milango ya nyoyo kabla ya kufikia milango ya majumba yetu. Allah anasema ndani ya kitabu chake Allah ya kwamba ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun ayyaman ma'dudat. Allah anasema, ndugu waamini, enyi ambao mlioamini, mmefaradhishiwa juu yenu kusaumu kama vile Allah alivyowafaradhishia nyumati zilizotangulia kabla yenu. Lengo ni nini? Muweze kupata uchamungu kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini tambueni, ayyaman ma'dudat, ni siku ambazo zenye kuhesabilika kabisa. Ndugu zangu waamini, yati Ramadhan liyaqula linnafsi almut'aba, Ramadhani ndio hiyo yaja ili kuieleza nafsi ambayo iliyochoka kabisa, iliyopata tabu kuzunguka katika dunia na kupata uchovu uliokuwa mkubwa, ikiambia kwamba ama ana laka an tahdai, ewe nafsi, haujafikia wakati kwako wewe leo kuweza kupata utulivu? Ramadhani inakuja ndugu zangu, inakuja ikieleza moyo wa mwanadamu, ama ana laka an tauda. Je, ewe nafsi, ewe moyo wa mwanadamu, haujafikia wakati sasa urejee kwa Allah subhanahu wa ta'ala? Yati Ramadhan liyaqula linnafsi almut'aba, Ramadhani inakuja ikiambia nafsi ambayo iliyochoka nyuma ya dunia, nyuma ya maasi, nyuma ya mazito, ikiambia kwamba
kwamba hii Ramadhani laisa zamanan yuqasu bisaati, kwamba si nyakati mtu akazihesabu akazipima kwa kupitia masaa kadhaa, la bal halatun tuqasu bisidqi arrujuu, kwamba ni nyakati ambazo muumini anatakiwa ahesabu nafsi yake kwa kujirejesha kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Laisa ju'an fil batn, si njaa katika tumbo peke yake, bal yaqdhatan fi ruh, bali ni muamko ndani ya nyoyo ya muumini. Laisa atshan fil halq, sio kiu peke yake katika koo. Muumini atambue kwamba siku za kukaa bila kula zinafika, siku za kukaa bila kunywa zinafika mchana mzima, bali atambue ya kwamba bal shauqan fil qalbi ila Allah, bali muumini atambue kwamba Ramadhani inakuja ni siku ambazo zinaoupa shauku moyo wa mwanadamu kurejea na kumkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu waumini, ghaira anna almu'lima, lakini masikitiko yaliyokuwa makubwa ni yapi? Anna hadha ash-shahr alladhi khuliqa liyuqidhana, huu mwezi ambao Allah akauumba ili utuamshe, ili utuzindue, ili utuambie muumini amka. Qad asbaha inda ba'dina mawsiman akhar min mawasim al-inshighal. Ramadhan imekuwa ni nyakati ambazo licha ya sisi kuamshwa, lakini kwa baadhi ya waumini, kwa baadhi ya Waislamu, Ramadhani imekuwa wakati huo si wakati wa wao kumrejea Allah, bali umekuwa ni wakati wa wao kujishughulisha na kushughulishwa miongoni katika mambo yaliyokuwa mazito. Najuu, twakana njaa mchana kucha, lakinna la nakhsha, njaa hizi hazitupi hata uoga wa kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Nasum, twasaumu ni kweli, lakinna la nartafi', lakini saumu zetu hazituinui kututoa pale ambapo tulipokuwa kabla ya Ramadhani, na Ramadhani inakuja saumu inatubakiza ni pale pale, hakuna mabadiliko yoyote. Hiyo ndiyo Ramadhani, hiyo ndiyo Ramadhani. Namsiku ani taam, tunafunga na kujiziwia na chakula, wala numsiku ani tafaha, lakini hatujiziwi kutokamana na mambo ya kiupuuzi. Tajri al-ayyam baina ash-shashat, tadi'u as-sa'at baina al-maqati', tustahlaku al-a'mar fi tafasil la wazna laha 'inda Allah. Waumini, hii ndiyo hali yetu na Ramadhani tunazofunga, haya ndiyo maisha yetu. Tunaishi kwamba tajri al-ayyam, masiku ya Ramadhani yanaenda, siku ya kwanza inaisha, siku ya pili inaisha, hadi mwisho Ramadhani inaisha. Tunashinda katika nini? Lipi linalotushughulisha? Ni baina ya skrini tofauti, skrini sawa, mbele ya masimu yetu, mbele ya mitandao, mbele ya ma-TV na mengineyo. Ndugu zangu waumini, nadhi'u saat, tunayapoteza masaa baina al-maqati', baina muumini badala ya kutumia wakati huu kunako kheri, anautumia wakati wake kunako mambo ya kiupuuzi. Huu mtandao anapita dakika 30, baadaye anachukua mtandao mwingine, baadaye hivyo hivyo. Ndugu zangu waumini, hivyo ndivyo umri wa mwanadamu unakwenda unaisha. Hivyo ndivyo nyakati Ramadhani inaenda inamuaga mwanadamu. Wa huna yabruzu sualu al-kabir, na hapa ndipo tunatakiwa Waislamu tujiulize suala hili liliokuwa zito kabisa. Kaifa tasallalat at-tafaha ila a'zami ibada, ni vipi haya mambo ya kiupuuzi, ni vipi haya mambo ya kiupuuzi yameingia na kufikia hadi ndani ya ibada zetu na kutupumbaza sote waumini. Si haba baada ya kuswali sote msikitini, hata mashekhi, hata wanadini, hata kinyume chao, hata waumini waliobaki, ukamuona muumini baada ya swala analowahi, badala ya kumdhukuru, badala ya kuleta tasbih, badala ya kumtaja Allah, zile nyiradi za baada ya swala, jambo la kwanza muumini baada ya kuswali ni simu yake anaitoa mfukoni, anatazama kuna message mpya imeingia ima hakuna message mpya. Ndugu zangu waumini, kaifa tasallalat hadhihi tafaha, vipi mambo haya kiupuuzi yameingia hadi ndani ya ibada zetu?
kaifa sara siyamu inda ba'dina adatan bila athar. Vipi leo baadhi katika watu saumu zetu zimekuwa ni saumu za mazoea, zimekuwa ni saumu za kawaida, saumu ambazo muumini alivyokuwa kabla ya Ramadhani na ndani ya Ramadhani hata baada ya Ramadhani yuabaki vile vile. Alikuwa mpiga porojo na Ramadhani anaendelea na porojo, na baada ya Ramadhani katika porojo zake. Alikuwa na uhuni kadhaa kabla ya Ramadhani na ndani ya Ramadhani, na hivyo baada ya Ramadhani. Hili ni swali muhimu tunatakiwa kuweza kujiuliza. Famin dhalika, ndugu zangu waumini, min dawai tafaha, miongoni katika vichochezi ambavyo vinavyowachochea watu kunako mambo ya kiupuuzi na hasatan ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Jambo la kwanza ndugu zangu waumini, alfaraghu wa adamu istithmari alwaqti, ni waumini kuwa ni wenye kutumia nyakati zao kunako mambo ya kiupuuzi, kuto kutumia nyakati zao kunako mambo ya kheri. Indama la yakunu lisaim, pindi ambapo muumini muislamu Ramadhani inaingia, lakini ukimuuliza wewe una program gani na ndani ya Ramadhani, muumini anakuambia sina program ya yoyote, ni mimi nikaswali nirejee nyumbani kwangu, ni mimi niamke na saumu basi amekwisha. Ya Abdallah, ewe mja wa Allah, ala ta'lamu anna hadha alwaqt, hautambui ya kwamba hii ndio Ramadhani ambayo Allah akasema shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran? Kwani haya hauyatambue muumini? Jambo la pili, miongoni katika mambo licha ya wakati kuweza kuharibika katika mambo ya kipuuzi, miongoni katika mambo yanayompelekea muumini kuweza kumchochea na ndani ya mambo ya upuuzi hasatan katika saumu, al-ifratu fi wasaili tawasul, ni mtu kuchupa mipaka, kuzidisha kipimo cha yeye kujishughulisha na hii mitandao ya kijamii. Ndugu zangu waumini, Ramadhani na simu yako. Ala muumini, Ramadhani na simu yako. Ala muumini, Ramadhani na mitandao hii ya kijamii. Wallahi namwapa Mwenyezi Mungu ndani ya mimbari hii na juu ya mimbari hii kwamba katika hizi zama hakuna jambo linaloupoteza wakati wa muumini mfano wa hii mitandao tunayokesha nayo, mfano wa hii mitandao ambayo tunamka alfajiri, jambo la kwanza ni simu, swala kabla ya dhuhuri ni simu, hata usiku kabla ya kulala neno la mwisho na jambo la mwisho kulitekeleza ni simu, unaizimisha unaelekea katika kitanda chako. Ila mata ya Abdallah, hadi lini wewe mja wa Allah hautambui ni muda wa kujishughulisha na ibada tofauti ndani ya Ramadhani? Jambo la tatu haraka kabla ya kuhitimisha khutba, dha'ful wa'i bimaqasidi siyam. Kwa nini watu ndani ya Ramadhani kila siku tunashughulishwa na mambo ya kipuuzi? Kwa nini? Kuna sababu gani? Kuna chanzo kipi? Sikiliza jambo hili ndugu yangu muumini, sababu inayopelekea wewe muumini Ramadhani kuona ya kwamba ukawa ni mpuuzi katika jambo lolote lile ni wewe kutokuwa na kutambua ni nipi lengo la saumu yako, ni lipi makusudio ya wewe kuweza kufunga saumu. Ndugu waumini, si mazoea la, bali saumu ina lengo likubwa. Aya ndani ya Qur'ani Allah anasema la'allakum tattaqun, lengo likubwa ni muweze kuweza kupata ucha Mungu. Na la mwisho kabisa katika kumalizia khutba zetu, kama khutba yangu katika siku ya leo, ndugu zangu waumini, athari ya huyu upuuzi endapo muumini atajishughulisha kwao ndani ya Ramadhani, natija yake ni ipi? Ni haya mambo haraka mambo matano. Jambo la kwanza, idhaafu ruhu siyam, kwamba huyu muumini ndani ya saumu yake atakuja kuweza kupoteza ule moyo, ile imani ya kuweza kusaumu kisawasawa mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ya kwamba endapo unataka kudhirikiwa kwa nini muumini, na hili ni swali waumini wanapata kuuliza sana, kwa nini tunaambiwa kwamba Ramadhani inapoingia mashaitani wanafungwa, lakini ndani ya Ramadhani tunaendelea kuyaona yale, uongo umo, wizi umo, porojo zimo, upuuzi? Kwa nini haya yote? Sababu ni hii, ni sisi kupoteza
ile moyo wa kutambua saumu zetu ni kitu gani. Falidhalika Mtume anasema fa idha kana yaumu saumi ahadikum, akiwa mmoja wenu anasaumu, jambo la kwanza fala yarfuth, ajilinde na maneno yaliyokuwa mabaya machafu, wala yajhal wala yaskhab, wala si mwenye kutamka wala kufokafoka wala mengineyo. Haya yote muumini anatakiwa kuweza kujilinda. Jamani, basi tutambue ya kwamba itatupelekea naqsul ajru wa rubbama daya'uhu, kukosa ujira ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, na samaki tusikapija kukapata ya kwamba tumefunga lakini mbele ya Allah saumu zetu ni zero. Mbele ya Allah saumu zetu hakuna chochote. Mtume anasema rubba saimin, huenda mwenye kufunga laisa lahu min siyamihi illa aljuu' wal atash, huenda mwenye kufunga asije kaambukia chochote mbele ya Mola wake ila kiu tu peke yake. Alishinda tu akunywa maji, alishinda na njaa, wala kuna chochote mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala. Na mwisho kabisa nihitimishe khutba yangu nikisema ya kwamba, ndugu zangu waumini, vichochezi vya upuuzi ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan ni vingi mno, falidha athari yake ni kubwa kabisa. Yuridu Allah subhanahu wa ta'ala anataka kwetu kuweza kutusamehe dhambi zetu. Allah anataka kwetu kuweza kutuongoza ndani ya Ramadhan, lakini wayuridu alladhina yattabi'una ash-shahawati an tamilu mailan azima, lakini wapuuzi hakuna chochote wanachokitafuta kwetu ili tuweze kupotea katika njia ambayo iliyonyooka. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu fa ya fawzal mustaghfirin wad'u rabbakum wa antum muqinuna bil ijab. Tumtake Mola wetu msamaha, kwani yeye ni mwingi wa kusamehe na ni mwingi wa huruma. Ndugu zangu waumini, ni wito wetu katika khutba, na ndiyo hitimisho la khutba yetu, tukisema ya kwamba Ramadhani ni fursa kwa yule aliyediriki umuhimu wake, na Ramadhani ni kawaida kwa yule ambaye hatotambua umuhimu wa saumu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ni wiki ijayo tutakuwa wenye kuingia ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tumuomba Allah atujalie tuwe wenye kudiriki mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa usalama na usalimini. Allah atujalie tuonye kudiriki mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa afya zilizokuwa njema na kwa nguvu ambazo zilizokuwa njema, ili kuweza kuitekeleza ibada hiyo ambayo iliyokuwa tukufu. Ndugu zangu waumini, ili Ramadhani ihakikike ya kwamba na wewe umefaulu ndani yake, Allah anatueleza ndani ya Qur'ani ya kwamba wa'iddu lahum mastata'tum. Allah anasema jiandalieni kwao yale ambayo mtakayoyaweza. Haya aliyaeleza Allah kuna kwa uwanja wa jihad, lakini na kwetu yanatuhusu. Ramadhani ni uwanja wa mapambano, Ramadhani ni uwanja wa kurejea kusafisha nyoyo zetu. Hivyo maandalizi yetu ni yapi? Mina al-yawm, anza kuiandaa programu yako ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Usitaraji kufaulu medama utaishi kimazoea ndani ya Ramadhani. Ala wa sallu wa sallimu ala al-hadi al-bashir akrama rasulin wa ghairi nadhir faqad amarakum Allahu bidhalika al-latif al-khabir haythu qala azza min qailin fi kitabihi al-aziz inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم إنا نسألك بمنك وكرمك وإحسانك يا أكرم الأكرمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين وانصر عبادك المجاهدين في كل مكان يا رب العالمين. اللهم بلغنا رمضان، اللهم بلغنا رمضان، اللهم بلغنا رمضان وأنت راض عنا، اللهم بلغنا رمضان وأنت راض عنا. اللهم سلمنا إلى رمضان وتسلمه لنا متقبلا. اللهم سلمنا إلى رمضان وتسلمه لنا متقبلا. اللهم جعلنا ممن
اللهم اجعلنا ممن سيصوم رمضان إيمانا واحتسابا، وجعلنا ممن سيقوم رمضان إيمانا واحتسابا، وجعلنا ممن سيدركون ليلة القدر إيمانا واحتسابا. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.